Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel ya Mizzi TV, mimi jina langu naitwa Ronald Thoya na hii leo tuko hapa Kenyeji Joint Malindi. Hii ni Madaraka Day na hii ni Nzele Festival ndani ya Kenyeji Joint Malindi, na pia vile vile niko naye Thuva Rohu ndani ya nyuma ambaye pia ni msanii pale katika The Msenangu Band. Naam. Vipi ndugu? Poa sana. Nakutana na sema bra. Mimi nashukuru niko. Mbio mbio tu kidogo kidogo. The last time tukifanya interview ilikuwa pale ndani ya Bango Sounds. Uka shift tukaingia pale katika Msenangu Band. What happened? Hadi uka move kutoka Bango Sounds ukaingia Msenangu. Naweza sema ni progress katika maisha, whereby the risks you take and some steps you decide just take. Ili uone katika growth yako wapi unaweza fika. How does it feel to be accepted ndani ya Msenangu Band? Feels great actually. Mimi nashukuru sana because there's so much love that I didn't expect. Sikuwa ijua niko na fan base kubwa sana kiasi hicho. It has really menifungua sana kuweza kujua actually kumbe kuna watu wananijua zaidi ya vile mimi natarajia. What is the story behind your success katika muziki? The story behind my success katika muziki, naweza sema kwanza kujijua wewe mwenyewe ni nini unataka exactly katika ile field unafanya. Number two, kujue level gani unataka ufike katika ile field yako. That is why ukinichunguza vizuri, sina record nyingi ambazo nitasema ni za studio work na maana nikafanya, lakini nilijaribu kujiinvest zaidi katika, mimi ni live performer. I do live music performance. So, hii live music performance inataka nini? Exactly. Ndio kitu nika invest nayo. Ndio moyo umenikuza paka pale ni mimi nafika hapa sasa. Naam. Toka ulipoanza muziki kulikuwa na group nyingi sana upcoming artists katika ile wakati kulikuwa naingia katika muziki. Lakini wengi wale upcoming artists bado hawaonekani, hawaonekani kabisa. Lakini wewe ni miongoni mwa wale upcoming artists wakati ile era yako ilipokuwa inachipuka, wewe ni miongoni mwa wale ambao mmeweza kuinuka zaidi. Nadhani kitu gani ambacho kimefanya wengine wameweza kufifia kimziki? Kitu ambacho naweza sema wengine ambao kimewachangia zaidi kufifia, kuna ile support ambayo, okay, tukianza kama vile ile sanaa tunavyoifanya, sanaa pekee yake haiwezi. Like music tukisema kama vile kwa live band, sisi tunategemea wale ma fans waweze kuja, but ukijaribu kufanya hivi na wale wa fans tare waanze ku criticize, inakuua wewe mwenyewe, hata ile nguvu yako ya kuendelea inatoka. But ukipata fan base vizuri, watu wanakusupport vizuri, you'll find yourself growing, ambapo naweza sema mimi ni chanzo kikubwa sana ambacho watu wengi unaona wanajaribu kuchipuka lakini hawatoki, maanake hawapati ile the needed support ambayo inatoka. Mtazamaji, mimi nasema asante sana kwa kuhang out nasi hapa ndani ya Mizzi TV. Huyu ni Thuva Rohu ambaye pia ni singer pale katika Msenangu The Band. Remember pale kusubscribe na kuzidi pale kulike na pia kufuatilia vimatukio yetu pale kwenye Mizzi TV. Mimi jina langu naitwa Ronald Thoya, mtazama kamera pale, naombaje mashabiki wa Mizzi TV. Mashabiki wa Mizzi TV, mimi kama Thuva Rohu nawashukuru sana, manake Thuva Rohu si Thuva Rohu bila nyinyi. And I really appreciate your support guys. Na tuzidi kusupportiana hivyo pamoja. Cheers.